Na mimi nataka kumwambia bwana Rigathi Gachagua. Nyinyi tulimchagua mkiwa na yule Ruto. Tulimtrust. Wewe ndio kingpin wa Mount Kenya. Usikubali watu wa Thika waondolewe ukiona na macho yako. Tetea watu wako, sisi ndio tulikuchagua, tulisimama na nyinyi, msimame na sisi ili tusiondolewe Thika. Kwa sababu tuko na watoto na tuko na watu tunalisa na tuko na watoto wa shule na tunalipa shule. Huu mpango tutapigana naye. Kama ni gavana wa Wamatangi amesema tuondoke, sisi tutasimama na yeye na tutapigana na yeye. Akituunga mkono, sisi hatuna shida na yeye. Lakini siku tuambia hatutawahi fanya kazi Thika, hatutawahi yekelea kazi Thika. Hiyo hatujawahi kusikiza tena. Haijawahi sikizwa na mtu yeyote. Saa 11 town mzima kutoka Kajiado mpaka Garobatura wanaekelea kazi. Thika ni nini imefanyika? Ati watu kikundi ya watu fulani wanashikana wasema hukawadhika hata wekelea kazi. Na sisi ndio tulichaguana. Tulisimama na wao. Tulisimama na yule Mutahi. Tukampatia kura. Ile serikali ya kuambiwa ondoa huyu, ondoa huyo, tulipigana naye mwezi wa 9 tarehe 8. Na wakati ile serikali ya Ruto ndani ya kujenga. Tunaona venye tuliambiwa tuondolewe hapa, hakukuwa na ile participation ya watu wote. Ni kakundi ka watu kalikaa mahali, kakasema watu waende. Na tunasikia itatufinya sana. Wanasema kuna insecurity. Na saa ile wametutoa hapa familia 800. Hapo ndio insecurity itakuwa mingi. Juu watu 800 utawapeleka wapi? Watakuwa hawana kazi. Hata ukora itakuwa mingi. Afadhali watuambie muwe mkikuja hapa masaa fulani. Hiyo itakuwa mzuri sana kwetu. Tunakuomba serikali ya Wamatangi. Tulijitokeza na tukakuchagua. Kwa hivyo tunajitokeza tukikuomba usimame na sisi wauzaji wa Thika. Maana hapa ndio tunajua mahali tunastahili kupata unga. Ama hapa ndio ofisi yetu ya kila siku. Kwa hivyo tunajiomba. Jinsi sehemu zingine wanapewa masaa ya kuuza, tunajiomba hata sisi utupee masaa. Hata kama ni saa hiyo saa 11. Ndio tunaheshimu maduka na tunaheshimu wenye wanauza maduka. Lakini hata sisi ni wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tunastahili pia nyinyi mtusikize. Kutolewa huku ama kufukuzwa huku kutatuletea mashida mingi sana. Juu tuko na watoto, tunaliza na tuna watoto tunasomesha na wako shule. Kwa hivyo lazima tushughulikiwe. Juu hatuwezi toka huku, tunatoka tuende wapi by the way? Huko tunaambiwa tuende Mokereti, kumejaa watu na hata kumejengwa. Kwa hivyo huko hatuwezi toshea. Tuko wengi, tuko more than 5000. So afadhali watuambie tulipie koti na tukae huku. Haya, kama mimi niko na mtoto anajoin form 1 January, unaona hii miezi yenye imebaki miezi michache sana. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Tena hakuna mahali tunapelekwa, tunaambiwa tuende stadium na kumejaa. Sasa tunauliza mheshimiwa wetu wa Matangi, tulikuchagua kama kiongozi, kama mtetezi wa wanyonge. Tafadhali asituache, atutetee, atupate agarao, tupate school fees.
Thank you.